karibuni katika channel yetu ya Al-Rahma Hospital. Leo hii tuko na dokta wetu, dokta bingwa wa mambo ya mfumo wa mikojo, ambaye leo hii atatuelezea jinsi ya mfumo wa mkojo na saratani ya tezi dume. Asante sana dokta Mbaru, karibu. Swali letu la kwanza, ni nini tezi dume? Asante sana ndugu mtangazaji kwa ujio huu. Kwa jina naitwa Dr. Mbaru Said Mohamed, ni urologist wa Al-Rahma Hospital. Kuhusu tezi dume ni kitaalamu inaitwa ni prostate, ni kiungo ambacho kinapatikana chini ya kibofu cha mkojo, kwenye shingo ya kibofu cha mkojo. Tezi dume ni kiungo ambacho huwa kinazalisha baadhi ya mbegu ambazo husaidia kwa ajili ya uzalishaji wa fertilization, na vile vile actually inatumika kama kiungo ambacho kinaweza ku prevent wadudu kwenda kwenye kibofu cha mkojo. Tezi dume ni kiungo ambacho mtu yote anazaliwa nacho akiwa ni mwanaume, lakini kadri unapokuwa mtu mzima na kinapokuwa kikubwa huwa kinasababisha ufinyaji wa ile njia ya mkojo. Kitaalamu tunasema ina block the flow of urine. Ikiblock ile flow of urine, hapo ndo unaanza huwa unapata zile LUTS symptom. Tukisema LUTS symptom, maana yake ni lower urinary tract symptom. Hiyo ni kiufupi tu kuhusu tezi dume. Na vile tezi dume ni prostate kwa kitaalamu, na tezi dume sio maradhi. Tezi dume sio maradhi, hata mtoto mdogo anayo, lakini unapokuwa mtu mzima ikiwa kubwa ikaanza kusababisha zile complication, the blockage ya urine, hiyo ndo tunasema sasa ina shida. Sawa, na swali letu la pili litakuja, nini saratani ya tezi dume? Saratani ya tezi dume ni saratani kama kawaida ambayo inaathiri hiyo tezi dume, ni prostate. Tunasema ni prostate cancer kitaalamu. Na prostate cancer actually inaonekana sasa hivi ni most common leading cancer death kwa wanaume, ukiacha lung cancer. Actually naona sasa hivi inafuata, ni second most common cause of death according to WHO data. Na nini hasa sababu ya tezi dume? Actually saratani ya tezi dume haina sababu specifically kusema kwamba ukifanya kitu fulani ndio unapata saratani ya tezi dume, isipokuwa kuna theory nyingi zinakuwa proposed ambazo kama ni kisababishi, lakini actually hakuna ambayo imeprove exactly cause kusema kwamba hii inasababisha. Baadhi ya hizo theory ambazo zinakuwa proposed kwa kama kisababishi ya saratani ya tezi dume, namba moja, kama una family history, let's say babu yako alikuwa na saratani ya tezi dume, basi na wewe uko kwenye high risk ya kupata saratani ya tezi dume. Yes, nabidi kozi ya kwanza tunaweza tukasema kama ni urithi. Ya pili tunaweza tukasema kwamba kama unapata infection ya tezi dume inaitwa prostatitis, chronic prostatitis ya muda mrefu, inaweza ikawa vile vile ni sababu ya tezi dume. Also kama utakuwa tunasema ni black. Black tuna more tendency ya kupata saratani kwa sababu actually androgen zetu zinakuwa ziko juu zaidi kuliko watu weupe. Chengine ambacho kinaweza kusababisha saratani ya tezi dume ni kwamba lakini actually hii watu wengi wanaweza wakaipendelea kucheka. Wanasema ukuwa umekaa muda mrefu bila kufanya sex. Wanasema kwamba osu inaweza kusababisha kupata saratani ya tezi dume. Watu wengine wanasema kwamba unaweza ukakaa kama unafanya frequently, osu uko kwenye high risk ya kupata saratani na ukuaji wa tezi dume. Asante sana Dr. Mbaru kwa taarifa yako. Natumai wasikilizaji na watazamaji mmefahamu nini tezi dume na saratani ya tezi dume. Msisahau kusubscribe katika channel yetu ya Al-Rahma Hospital.